stori zingine tu anaweza kuchapia, unaona ni kaa uongo hivi, lakini stori zingine zikwangi uongo. Basi, mbona unajificha? Wajinga nyinyi. Unaitwa nani wewe? Maybe it's time you told me why I'm here. Lala chini wewe. Nobody's dying today. Stubborn. Kwa nini niko hapa? So, sasa kwa kuwa yote Zuzu ameuliza, yamekwisha.